Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, watu wa Western, watu wa heshima. Na tutakubali wale watu wengine wamekuwa mawaziri, wamekuwa magavana, hawakuwa wanatupatia na saa hii wanatembea na sufuria kwa kichwa. Mtakubali hiyo? Si saa hii Mungu amependa kamvua kamekuja tuna mahindi. Kadi saa hii nimekunywako strong tea na mahindi kwa nyumba yangu. Sasa wengine wanaturudisha Misri. Mnataka kurudi Misri? Mutaende kuambia ndugu yetu hapa Oparanya akuje watembee na PCS hapa. Mutaambie ndugu yetu wa Malwa kule akuje atembee na mkubwa wetu hapa. Wajenge Western Region ndio tupate maendeleo. Na lakini hawa wakitaka kuvuruta huku wanapeleka huku, serikali budget ya kwanza wameenda wamepinga. Hata budget ijafanywa na wanapinga. Sasa wanataka serikali itoe maendeleo. Hii barabara tunaomba, hizi bridges tunaomba, zitajengwa namna gani bila tax kulipa? Ni mbara na kubagenda imba wale waende huko. Washindwe kabisa. Hao ndio wale wanaleta maendeleo nyuma. Sisi tunataka serikali ipate tax, ijenge uchumi, tuweke pesa mfukoni na tuweze kuishi maisha ya dignified life. Mimi nataka hawa mama waweke pesa mfukoni. Nataka hawa wazee wakuwe na pesa. Na tutaendelea namna hivyo.